Yani hapa ndio umefikia wakati kwamba sasa tutatoa notice, 7 days notice. Kama hakuna yeyote ambaye atachukuliwa hatua, hatutakuwa na budi kuingia barabarani. Kwa sababu inaonekana hiyo ndio lugha ambayo serikali inaelewa. Kwa sababu umefika wakati ni kwamba ni sijui nini kinachofichwa. Tunapoeleza mwananchi ambacho kinaendelea, wanaogopa nini? Kama kweli haki inatendeka, kama kweli mambo yanafanyika jinsi ambavyo inastahili, uoga wao ni wa nini? Eh? Hatutakubali vyombo vya habari kudhalilishwa na kuhujumiwa namna ambavyo inaendelea. Ule wakati mwingine walisema mkichapisha taarifa fulani hatutawapatia matangazo. Kila wakati ni vitisho, vitisho. Mkiangazia kile ambacho kinaendelea tutawazima. Tuna haki kama vyombo vya habari kuangazia kile ambacho kinaendelea humo nchini na kumfahamisha mwananchi kuhusu kile ambacho kinaendelea humo nchini, na hatutasita na hatutakoma na hatutatishwa, tutaendelea kufanya kazi yetu. Kwa sababu ni haki yetu kumfahamisha mwananchi na kuhakikisha kwamba anajua kile ambacho kinaendelea. Inaumiza sana. Inaumiza sana, na hiyo kauli kusema oh mistaken identity. Wako wapi waje hapo watuambie kwamba ilikuwa mistaken identity? Nani hamjui Mash? Aliingia kwenye sekta ya wanahabari kabla yangu. Na wakati niliingia nilimjua Mash ni nani. Hawezi kutudanganya kwamba oh mistaken identity. Hawajui Mash anakaa vipi. Hata kama ni mistaken identity, Mash is not a criminal. Kwamba mnamshika na kumrusha kama gunia. Na tunakemea kabisa na poleni sana kwa familia. Bila shaka ni swala ambalo hatutaliachia hapa, tutalifuata hadi tamati. Jana tumetuma statement. Lakini imekuwa statement zetu ni kama wameamua sasa ni za kufunga nyama. Ah, wacha waropoko, hakuna kitu watafanya. Lakini sasa tunataka kusema umefika mwisho.